kuliko uchumi ya Kenya. Saa hiyo ria wameshinda Kikuyu. Na Kisii. Na Kisii wanakuja vibaya sana. Saa hii biashara ni ria. Kikuyu saa hii wanauza dawa ya mende. Kweli, kweli, kweli. Na Gachagua wezi ongea. Anaangalia tumbo yake. Mpaka siku gani watu wako watalia? Au watu wamebomoa nyumba? Enda hapa chini uone vile watu wanalala nje. Yeye analala state house. Wakikui walifanya kitu kingine mbaya. Mimi sipendangi kwa bila. Lakini hapa nasema tu kweli. Nataka kumwambia hao watu kutoka 1963. Watu wa Central wajawahi kosa pati yao. 1963 tulikuwa na KANU. Chairman alikuwa nani? Na James Kichuru. James Kichuru ni kabla gani? Kikuyu. Kikuyu. Kenyatta kutoka Kikuyu, James Kichuru step down. Kenyatta mwenyewe akakuja kukuwa chairman. Kwa chairman. Tukikata hata hiyo historia, bado time ya Uhuru, ya Ruto, ya nani? Ya Moi. Bado walikuwa na party. Kuna mashu kweli. Charles Njonjo. Charles Njonjo. Wakitoka hapo, early 90s, Kibaki. Yes. Tukitoka hapo, early 2000, bado Kibaki. Uhuru. Kibaki akakuwa hapo. Mpaka juzi juzi Uhuru. Lewi, Gachagua hana kakitu. Nataka kumwambia wa Kenya hivi, na hii Mark. Mark kwa ule kijana bado una grow, kama mimi. Gachagua amefanya kitu ingine, ni kama we mwenyewe, uko na bibi na nyumba yako, unasikia? Uko na bibi na nyumba yako, alafu besta yaka nakuja sema, wewe, fukusa hiyo bibi yako, ama, fukusa bibi yako, alafu kuja tukae kwa nyumba yangu, vuja nyumba yako. Aki utakaa kwa hiyo nyumba. Utakaa kwa hiyo nyumba, after 1 week utasikia, wewe ndio ulipe nyumba yako. Hiyo ndiye kitu Gachagua Ruto atamfanyia. Kama Oscar Sudi, ndiye anaweza tusi Ruto. Anatusi Gachagua mzuri. Engineer. Na Gachagua ni second command in Kenya. Bwana mimi kuna mnaniambia Mungu. Mungu kuna wengine unapata unafaa upewe kiongozi. Kama kile songa songa hivi. Simama na raia. Yeah. Raia wanaumia. Ati mtu anasema oh, MP yangu atapiga no wapi? Songa songa sahi wanatumia hii msemo kwamba jipende kwanza. Pale kwa bunge wamewekewa ile kitu kale ka handout. No. Je, 2027 sisi kama wananchi tutajipenda kuwatoa hapo kwa bunge? Mimi ninataka kumwambia nikujibu hiyo swali yako. Mimi hata hiyo kura yangu ikuwe moja. Kura yangu. Umejua hiyo kura yako ndiye imekupea hizi na zote. Hiyo kura unaweka kwa nyumba yako hiyo. Nasema hivi. Watu wanasema na tunasema kama mtu azimio. Chebukati ndiye aliweka Ruto. Chebukati hakuweka MP. Na kome. Kuna MP Chebukati aliweka? Hakuweka. Wewe kura yako ndiye aliweka MP yako. Na huyo MP ndiye anakuumiza huko. Kesho utapata Ruto kwa parliament. Ruto atakuwa kwa parliament. MP ulimpigia kura atakuwa kwa parliament. Kule mwisho kweli. Ile kura yako ulimpigia ndiye ataenda kunyanyasa naye. Ruto si mbaya. MP ndi wabaya. Okay, kesho waangalie MPs wao. No. Lakini si MPs wanaambiwa na Ruto cha kufanya. Mwanaume lazima ukae kama mwanaume. Kumbuka Martha Karua. Hiyo decision why inapenda huyo mama. Masa ya Kibaki aliaji kasi. Akamwambia Kibaki iwezekani. Mimi wacha ni kwa raia. I can't be a mediocre. Unaona hii kitu MPs wanatufanyia? Yaani the same. Na kitu watu wa South Africa walifanyia black huko. Yes. Juu, nikiendelea mbele kidogo. Mandela alishikwa kawekwa ndani. Yeah. For 27 years. Yeah. Ruben Island. Yeah. Juu Africans tupati uhuru huko South Africa. Steve Biko alipigwa risasi. Wapati uhuru. Sarafina hivyo hivyo. Oliver Tambo hivyo hivyo. Apartheid in South Africa. Hii ni barabara ya white, hii ni barabara ya blacks. Hii ni duka ya white. Hii ni choo ya white, hii ni choo ya blacks. Duka pia hivyo. Lewi wanapigia tena white kura. Au. Oliver Tambo alipigwa risasi kama ni kijana mdogo hajaoa atakuoa.
Unaona? Unaona? Very very useless people what was South Africa. Hiyo ndiye kitu wa MPs. Sai hapa Kenya tuko na apartheid. Apartheid sai tuko na hapa Kenya. Kuna shop duka ya matajiri na duka ya maskini. Mtu maskini sai hawezi enda naiva supermarket. Ndiyo. Kufanya nini? Na pesa yake tosi. Mtu maskini hawezi endesha gari kwa ile highway. Yeye express. Ukile basi kweli. Kweli. Mtu hauna gari hawezi tembea mguu kwa hiyo. Hawezi tembea Karen. Hawezi tembea Karen. Ukienda Karen unasikia? Wewe ni mwizi, wewe ni mwizi. Suspect. Ukienda Rivers, wewe ni mwizi. This is not your class. Hey, unasikia? You don't belong. We have a apartheid in Kenya. Mtu tajiri akujia Karanda. Mtu tajiri akujia Karanda. Tukiongea unasikia wale wababun. Wale wababun wa Jakarta wanaongea. Tajiri kelo kesho wako kwa parliament. Maskini kesho sisi tunaenda kwa jua kali. Na maandamano. Maandamano wameacha watu maskini. Maskini gani amesenda huko? Maskini ule kijana alijaribu kuchukua ile kitu. Ule kitu alifanyiwa. Eri Komosa alienda huko kumwagilia hizo mavitu. Ule kitu alifanyiwa. Huu ni mato kwa watu maskini. Apartheid in Kenya. Apartheid in Kenya. Yes. Apartheid in Kenya. Kama mtu kidogo. Mtu anakuwekea mkate 75. It means mkate itakuliwa na tajiri. Wewe maskini wamekuachia ngumu. Ile kitu ngumu inavunja menu zako. Maisha ngumu hiyo. Maisha ngumu. Kitu ngumu maisha ngumu. Tuwezi kula vile wanakula. Tajiri anakula super love. Utafford super love. Siku hizi hata gari ya super love hakuna Soweto, hakuna Madhare, hakuna Kibera. Ikuji. Iko Karen. Peke. Lavington. Peke yake. Runda. Kitusuri. Peke yake. Ridgeways. Hii unga ya raha. Unaonanga huku? Utafford? Hiyo ni ya matajiri. Tunaenda maandamano tao. Bado nataka kumwambia wa Kenya. Kesho dhubutu. Mimi ni mtu azimio. Na spokesman ya polisi. Mimi siendi maandamano. Siwezi. Mama finance bill. Maandamano. Mimi kesho nataka niende. Kitu niliona. Nipigania wa Kenya, nilipigania masa ya unga. Tena nipigania bei ya mkate ni chini. Mtu wa UDA aende maandamano town kesho. Na si kudanganya. Mama mboga aende. Boda boda aende. Aende peke yake. Mtu wa kinyozi. Mtu wa kinyozi aende. Mimi sitaki super love. Serikali ni yao. Ni ya mama mboga. Kenya hii apartheid iko. Apartheid iko. Nataka kumwambia wa Kenya. Maandamano bila watu wa Jakaranda hiyo sio maandamano. Yes. Maandamano bila watu wa Jakaranda usijaribu. Enda peke yako. Naongea next. Na kitu najua. Bado nataka tu calculate hiyo kitu. Kama jana nilisoma kitu kwa gazeti. Sawa. Ruto alitembea, amesatembea 63 times. Within 21 months. No. Na Uhuru alitembea 151 times trips. Within 10 years, Kibaki alienda 33 times within 10 years. Je, sasa tunarudi kwa Ruto. Kama Ruto alienda trips 63 for 21 months. Therefore, 5 years will be what? Calculate. 4 years ni 125. 4 years ni 125 trips. Now, probability ya Ruto ya kukwamilia kwa kiti 20% ni kwa juu. Sasa tupige hivi. If 63 times trips. If. It's equal 21. Therefore, 10 years. Hello, comment section. 10 years. Wale wanajua maths. Pesa ngapi atatumia? Alaikum salam. Na tukuunganisha tu ina hiyo math. Kama Uhuru alikuwa na pair MPs. CDF ya 150.
million per year. Ruto ameongeza 50 million. Sasa itaenda kuwa 200 million per year. If 200 million per year is equal to 300 what? 349 MPs. Therefore, 5 years, atapata pesa ngapi? Alafu wewe unaenda useme, ati wataweka no. Hakuna mtu anasaidia pesa. Hakuna. Sisi wa Kenya tuombe Mungu, wewe omba Mungu, mimi niombe Mungu, Mungu anajua mahali atatuweka. Mimi sina maneno mingi, lakini kuenda manamano, jaribu peke yako, mimi siendi. Sawa, acha niongee.